Bro, hebu fikiria kijana wa Temeke anayehangaika kutafuta ugali wa siku moja, halafu miaka michache baadaye anajaza Diamond Jubilee na kutikisa Tanzania nzima. Huyu si mwingine bali ni Juma Kasim Kiroboto almaarufu Juma Nature. Lakini swali kubwa linakuja hivi: ni nini kilichokuwa ndani ya albamu ya Ugali mpaka watu wakaanza kuheshimu kama Biblia maisha ya mtaani? Na kwa nini mpaka leo zaidi ya miaka 20 baadaye bado watu wanaizungumzia? Usichomoke hapa. Pia ni jambo la busara sana kama utakwenda kusubscribe channel yangu ya YouTube @Duara TV. Kaa hapa mpaka mwisho kwa sababu bado kuna siri ambayo wengi hawaijui. Mnamo mwaka 2003 wakati Bongo Flava inatafuta mbawa zake ili mradi iweze kuflow yenyewe, kijana mmoja wa Temeke akaamua kuzungumza maisha halisi ya watu wa Uswahilini kabisa, ndani ndichi. Hakuzungumzia magari ya kifahari wala hakuzungumzia maisha ya kitajiri. Yeye alizungumzia kitu kimoja ambacho kila Mtanzania alikuwa anakifahamu. Ladies and gentlemen, let's talking about ugali muda huu hapa. Kama unakumbuka miaka ya nyuma kidogo, kuna kawimbo kalikuwa pendwa sana, nacho si kingine kwamba kinaimbwa minakata ugali, minakata ugali, minakata ugali, minakata. Wewe kama ni Gen Z wa kuanzia miaka ya 2000 na imani utakuwa unaipatapata au katika makuzi yako kidogo, ndipo albamu ya Ugali ikazaliwa. Albamu hii haikuwa ni muziki tu, ilikuwa kama kioo cha maisha ya wananchi wa kawaida. Kila nyimbo ilibeba simulizi za maisha ya kila siku. Kulikuwa na baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana, ikiwemo Inaniuma Sana. Pia kulikuwa na nyimbo inaitwa Sitaki Demu. Pia kulikuwa na ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Hali Ngumu, pia na ule wimbo wa Kizalendo ambao uliotikisa nchi nzima ambao unaitwa Umoja wa Tanzania. Kitu kilichomtofautisha Juma Nature ni kwamba alikuwa anaimba lugha ambayo kila mtu alielewa. Aliongea kama watu wa mtaani, jinsi ambavyo maisha halisi wanayopitia. Aliimba kuhusu shida ambazo watu walikuwa wanapitia, na hapo ndipo Watanzania wakajiona ndani ya muziki wake. Baada ya album kutoka, ikawa kama moto wa kifuu. Nyimbo zikaanza kupigwa kila kona, madukani, kwenye mabasi, kwenye vijiwe, mashureni, na kila mahali ambapo unapita ulikuwa unasikia tu ngoma kuhusu albamu ya Ugali. Lakini tukio liliwashangaza wengi ni pale uzinduzi wa albamu ulipofanyika pale Diamond Jubilee, na watu wakajitokeza kwa wingi mkubwa kupitia ufadhili wa bwana Joseph Kusaga. Ndipo watu wakaanza kutambua kuwa huyu si msanii wa kawaida, huyu alikuwa ni sauti ya mtaa. Mpaka leo mashabiki wengi wa Bongo Flava wanaamini kuwa Ugali ni moja album bora kabisa kuwahi kutolewa Tanzania. Na ukweli ni kwamba bila Ugali huenda historia ya Juma Nature ingekuwa tofauti kabisa. Lakini sasa nataka kusikia kutoka kwako. Je, unadhani albamu ya Ugali ndio albamu bora zaidi katika historia ya Bongo Flava, au kuna albamu nyingine inayostahili kuchukua nafasi hiyo? Tuandikie maoni yako hapo chini kupitia ukurasa wetu wa Duara TV. Usisahau kugonga like hapo, pia kushare na kusubscribe, kwa sababu hapa tutakuletea historia, siri na simulizi za mastaa ambazo huwezi kuzipata kila sehemu. Mimi naitwa Moka 360 the uncountable robot. Tukutana kwenye story nyingine kali zaidi. Amani sana kwako.